Habari za uchumi na biashara kwa siku ya leo mtazamaji wa TBC One zinaanzia katika shirika la viwango nchini TBS ambalo linawasaka wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wanaoingiza kwa njia za panya ama betri aina ya Tiger Head ambayo hayana ubora uliothibitishwa na shirika hilo. Mkurugenzi mtendaji wa TBS Charles Ekelege amesema wamegundua kuwa mabetri hayo yamesambazwa katika maduka mbalimbali nchini ambayo yanawachanganya wateja kutokana na jinsi yanavyofanana na mabetri harisi ya Tiger Head yaliyothibitishwa na shirika hilo. Aidha, Ekelege amewatahadharisha wananchi kuwa makini katika kutofautisha aina mbili za mabetri hayo kwa kuangalia nembo ya TBS katika mabetri halisi, na endapo atamkamata mwingizaji wa mabetri feki ya aina hiyo watamchukulia hatua kali za kisheria. Tunaweza kuambia wafanyabiashara wote kwa ujumla kuwa sasa dawa yao imepatikana. Sheria yetu ya viwango ilikuwa ina meno, sasa ina meno. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaenda kuagiza bidhaa kutoka nchi yoyote ya nje kwa kusema kuwa nitengenezee bidhaa ya hali ya chini ili waje waiuze huku kwa bei ya juu kwa faida yao wenyewe, na waomba tu waache. Mfumuko wa bei nchini umepanda maradufu.